Nipende kuwakumbusha wote kutumia benki yetu ya Mkombozi jamani, eh? Uwe mzalendo. Ndugu yangu wewe. Wewe kweli unapeleka benki nyingine unacho Mkombozi? Kweli? Wewe mzalendo kweli? Benki ya Mkombozi ni ya kanisa. Inatumika na kila mtu. Lakini wenye hisa kubwa ni kanisa. Na wengi ni hisa zenu kama mjui. Hata kwa rukia hii ilichangia hisa, benki kaanza. Kwa hiyo unaposema ya kanisa manake ni yako. Sasa wewe benki hapo kwa alafu tumii. Wewe sawa sawa wewe. Basi naamini tutabadilika, tutaipenda Mkombozi na tutaitumia benki yetu.